Karibu sana mtazamaji wangu, habari ya wakati huu. Naitwa Tabibu Royce. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya namba, na hii itategemea na mwezi uliopo. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kwa hiyo namba hizi utaziandika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 ambayo ni kesho mwaka 2025, na utaandika kwa siku 21 mfululizo. Hizi ni namba za kimalaika, na watu wengi ambao wanacheza jackpot, kwa mfano ukienda kasino, huwa kuna zile kasino, ukienda kasino kubwa za mahoteli makubwa, watu wengi sana wanapenda kutumia namba 777. Ukicheza hizi jackpot ukashinda namba 777, mara nyingi unaweza kupokea mamilioni ya pesa. Unaweza kupokea milioni 5, milioni 10, milioni 100, itategemea na siku ya mchezo ulikuwaje. Lakini hizi namba za mamilionea, namba 777, Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia hii aliumba kwa namba. Wewe maisha yako yote yamejaa namba. Mungu hatambui sana majina, ama universe haitambui majina, labda alama ya kuzaliwa ambayo ndio jina, kitambulisho chako, lakini mara nyingi namba ina nguvu sana kuliko jina lako. Kwa mfano, simu yako wewe, kwa nini usiitwe fulani? Labda simu yangu mimi, kwa nini siitwe Lois? Haikuitwa Lois, ikapewa namba 0622074085. Hii ni namba ambayo inatambulika dunia nzima. Kwa kila mtu una namba. Kitanda chako kina namba. Siku mama yako alipobeba ujauzito wako alikuzaa kwa namba. Miezi 9, namba ya ukamilifu, unazaliwa. Mungu mwenyewe anatumia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, namba 3. Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku 6, siku ya 7 akapumzika, namba 7, ukamilifu. Unaona? Kwa hiyo leo nitafundisha hizi namba nitakazo kuelekeza hapa, zifanye kwa siku 21. Na unapofanya remedi zangu, ukimaliza nenda kafanye kazi, utapokea muujiza mkubwa ndani ya siku 21. Utapokea muujiza mkubwa, lakini inapendeza zaidi ukifanya ndani ya mwezi huu ambao kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Mwaka 2025. Mwaka ni 2025. Sasa namba za ukamilifu ambazo nitazungumzia zitakazotakiwa kutumika mwezi huu ni namba 421. Utachukua maka peni nyekundu au nyeusi, andika katika kiganja chako. Kabla hujaanza kuandika, unaweza ukafanya remedi hii usiku kabla ya kulala, ama asubuhi. Amka saa 9 kamili alfajiri mpaka saa 10:30 hapo, usizidishe saa 10:30. Utatakiwa kabla ya kulala, chukua maji, weka chumvi ya mawe, maji kombe kimoja tu, weka chumvi ya mawe kama punje 7, nawia mikono yako. Tunanawa ili kuondoa chochote kitakachozuia usipokee muujiza wako. Halafu utachukua maka pen nyekundu ama nyeusi, hii ni nyekundu, andika aidha kwenye paji la uso wako hapa, kwa wewe mwenyewe ujiandike, ama kwenye kiganja, lakini rahisi zaidi ni kwenye kiganja. Utaandika namba 777. Hii ni namba ya mamilionea. Watu wanaocheza jackpot wengi wakipata 777 huwa anakuwa ameshinda. Kwa hiyo andika kwenye kiganja chako, na utakaponawia au maji ya chumvi ya mawe, hakikisha unayaacha na kauka yenyewe, usiyafute. Alafu utaandika 777 hivi. Namba ya kitajiri, namba ya mamilionea, namba 777. Halafu utaandika 421, 421. Chini ya 777 nimeandika 421. Halafu utaandika 369. Chini yake tena andika 369. 777, 421, 369 kwenye kiganja chako cha mkono wa kushoto. Kama unaandikia mashoto, basi andika kwenye kiganja cha mkono wa kulia. Utakapomaliza kuandika, hakikisha unaweka mkono wako kifuani hapa. Kumbuka umenawia maji ya chumvi, ukaandika hizo namba. Ukishaweka, mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa sababu ya hizi namba. Mwenyezi Mungu uliumba kila kitu kwa namba. Kila kitu kilichopo duniani kiko kwa majira na nyakati na namba. Kila kitu unachokiona kina majira, kina nyakati, kina namba.
kuna majira ya mvua, kuna majira ya kiangazi, kuna majira ya baridi. Kila kitu Mungu amekiumba kwa majira yake na namba zake na miezi yake. Kwa hiyo mpenda mtazamaji, mwambie Mwenyezi Mungu, ndani ya mwezi huu wa 6 ninahitaji kazi zinitafute zenyewe, mume anitafute mwenyewe, mke anitafute mwenyewe, fedha zinitafute zenyewe, yani nipokee miujiza, vitu vya miujiza. Utafanya hili zoezi kwa siku 21. Kila siku unapotaka kulala ama unapoamka alfajiri, kuanzia saa 9, saa 10 mpaka saa 10 na nusu, hapo usizidishe saa 10 na nusu, kwa siku 21. Ndani ya siku 21 utapokea muujiza mkubwa. Dunia hii mtazamaji wangu ni imani na matendo. Unaamini kwamba nitapokea, unafanya kitendo cha imani kama hiki. Unafanya hivi kwa siku 21, unamuomba Mungu. Subiria muujiza wako ndani ya siku 21, kwa sababu tayari umetumia namba za kimalaika. Umetumia namba za kimalaika. Kwa hiyo manifest, tamka chochote, dhihirisha, kitatokea ndani ya siku 21. Chochote utakachotamka, kikubwa ufanye kitendo cha imani, unawia maji ya chumvi na kuandika hizi namba nilizokutajia hapa, utapokea muujiza wako ndani ya wiki 3, siku 21. Naitwa Tabibu Loisi, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu na huwa ninatuma dawa. Ukiwa Tanzania utatumiwa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utatumiwa ndani ya siku 21. Ndani ya siku 7, samahani. Nimechanganya kati ya hii lemeri ndio kwa nafundisha. Yaani kutuma dawa ukiwa Tanzania ndani ya siku 2, nje ya Tanzania ndani ya siku 7. Huwa sizidishi hapo. Kwa wale mnaonifahamu, na nashukuru Mungu mnapokea matokeo mazuri sana, napokea shuhuda nyingi sana, na nyingine huwa nawatumia kwenye posti zile za maandishi. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kile chakula. Matatizo ya gesi, dalili za vidonda vya tumbo ni tumbo kujaa gesi, kiungulia, kubagua baadhi ya vyakula, ukila maharage, ukila dagaa, ukichelewa kula, unapata kichefuchefu, unapata kiungulia, tumbo linauma, linawaka moto. Ama ukiwa na dalili hizo, basi ujue na vidonda vya tumbo. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa matiti, uvimbe wa kila aina ndani ya kizazi. Dalili za uvimbe wa kizazi ni unapokuwa period unatoka damu nyingi sana yenye mabonge, na wakati mwingine baada ya kwenda siku 3 4 inaweza kaenda wiki 2 kama ni uvimbe ni mkubwa. Lakini pia wakati mwingine unapata changamoto ya kutokushika mimba, ama mimba ukizishika zinatoka, mimba inaporomoka kwa sababu ule uvimbe unakuwa ndani unambana mtoto. Kwa hiyo mtoto lazima mimba iporomoke, na inatoka mimba ya miezi 3 mpaka 4. Wakati mwingine hata maumivu makali sana ya kiuno na mgongo unapokuwa katika siku zako. Unakuwa unasikia kama uchungu wa kuzaa. Ukiwa dalili hizo, basi kama sio dysmenorrhea ni uvimbe wa kizazi. Kikubwa, pima kipimo cha ultrasound. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa wale ambao wanasumbua na matatizo ya pressure, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida. Dalili za ugonjwa wa pressure ni kichwa kuuma sana, kiuno kuuma sana, na mwili, miguu kuwaka moto. Moyo unapopanuka inasababisha mwili wote unawaka moto, na wakati mwingine kifua, pressure ikiwa juu sana inabana kifua, unakosa pumzi, mwili unaishiwa nguvu, lakini pia figo zako zinadhoofika. Tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida. Kama moyo umepanuka kwa sababu ya pressure ama umepigwa stroke kwa sababu ya pressure, utatakiwa utumie dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Mgonjwa huyu awe na mtu wa kumsimamia. Tunao dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Tunaishusha hata kama ingekuwa juu kiasi gani, inakaa 4.5 ndani ya mwezi mmoja. Tunao dawa kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi. Tunao dawa kwa ajili ya matatizo yote ya njia za hewa, mafua sugu, asthma sugu, kikohozi sugu, dozi ya wiki 2 mpaka 3, pneumonia, unapona kabisa. Tunao dawa pia kwa ajili ya tonsils. Tonsils ni matezi ya kooni ama uvimbe wa koo ama kansa ya koo. Dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Tonsils ni dozi ya wiki 2 tu. Labda ikishafikia hatua ya kansa wiki 3 mpaka 4 inapona kabisa. Kikubwa mgonjwa awe anaweza kula chakula na awe na damu ya kutosha. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya macho, matatizo yote ya macho. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho kuwasha sana, vinyama vinavyoota sawa hapa leupe vikacho jeusi. Tunao dawa pia kwa ajili ya kifafa na matatizo yote ya akili, kifafa, degedege, kichaa, watu waliotumia madawa kulevya,
dozi ya wiki 4, dozi ya mwezi mmoja. Kama unamfahamu mtu ambaye ana changamoto hizi, tafadhali nakusihi sana mpatie namba zangu za simu. Namba zangu za simu ziko kwenye profile TikTok na YouTube, ziko hapo, utanipigia. Na tunao dawa pia kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa watu wenye matatizo ya nguvu za kiume, dawa za bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na huwa vinauma sana, na tunakutibu kwa wiki 2 unapona. Tunao dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, fungus, meno yaliyoregea, matatizo yote ya meno na kutibu kwa muda wa wiki 1. Dozi ya meno, magonjwa ya kinywa na meno ni wiki 1 tu. Tunao dawa pia kwa ajili ya matatizo ya watoto. Matatizo ya watoto yako mengi, utanijulisha, utanipigia simu ama message WhatsApp ama unipigie kawaida. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya mvuto mkali, mvuto wa pesa, mvuto wa mali. Dawa inaitwa KKK, Triple K. Huwa naitangaza mara nyingi, utapendwa na kila mtu, itakupa ulinzi, na hata kama mtu ameondoka wewe inamrudisha. Na tunao dawa pia kwa ajili ya limbwata. Unaona, mara nyingi ukiona umeachwa, wanawake wengi wanatupigia simu ama wanaume, mke wangu ameniacha, mpenzi wangu ameniacha, huwa nawauliza swali moja, ulimpa dawa ya kumtuliza? Kwa sababu kabla mtu hajakuacha huwa anaanza ukorofi kwanza, gomvi nini, baadaye mnaachana. Wakati mwingine amerogwa huko nje, kwa hiyo tunampa dawa ya kumtuliza. Lakini pia wewe mwili wako uwe na mvuto, jifunze kuoga dawa za kuondoa mikosi, unaona, ili huyu mtu avutiwe kuwa na wewe. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata. Sio tunampa limbwata mpenzi wako, tunamtuliza, halafu naanza kumnyanyasa na kumtesa. Tunaiharibu ndani ya siku 7 tu. Naitwa Tabibu Lois. Kwa leo niishie hapa, mtazamaji wangu. Namba zangu ziko kwenye profile TikTok na YouTube. Kwa maswali zaidi niandikie message ama unipigie simu ama unitumie message WhatsApp. Sijibu audio. Wale mnaonitumia audio wa Kongo na Warundi, tafadhali andika message ama unipigie simu WhatsApp. Nitakujibu vizuri tu. Bye.